Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ni wakati wa neno. Ni wakati wa neno. Natamani unapotoka hapa hii siku ukapate kuikumbuka, maana iwe ni siku imekutoa mahali na kukuweka mahali kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe ni sherehe tu ya kimwili, bali ukapate kusherehekea hata vilivyo vya rohoni. Bwana akapate kukuinua mahali ambapo unahisi ya kwamba umezimia. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mwingi wa maneno kwa sababu nimetangulia kusema kwamba shughuli si yangu. Na kwa sababu shughuli si yangu, nataka ninene na moyo mkavu, mifupa iliyozikwa, mifupa iliyokataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka kwenda kuinua tena hiyo mifupa, maana kuna kazi inatakikane kafanyike kwa ajili yako. Amina. Kuna kazi ambayo imepangwa, na ni kwa sababu ya wewe mfupa mkavu Bwana akapate kupulizia pumzi ili ukapate kuifanya kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nipate msomaji anisomee haraka haraka. Tanisamehe kwa mstari 10, si kawaida, lakini kwa sababu ni mstari 10 nitaongea kwa dakika 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nipate msomaji akapate kuingia katika kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia hiyo 1 mpaka mstari wa 10. Ninene na mioyo ya watu. Tasoma. Ezekieli. Ndio. Nitasoma. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mstari wa 6. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nani mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, kawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo 4, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tunataka tuangalie unabii wa ndugu yetu Ezekiel. Neno linasema ya kwamba Ezekiel, wakati vita vilivyopata kuinuka, alijihisi kwamba yeye ni mkweke. Alijihisi ya kwamba yeye yuko peke yake, maana alikuwa anaviangalia vile vita mbele yake. Haleluya. Neno linasema ya kwamba katika hiyo nchi kulikuwa kuna watu wengi, lakini wote walikuwa wamekwisha kumalizwa.
hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaweza akainuka. Hezekia alipokuwa yuko na huzuni, akachukua hatua na akaanza kumuita Bwana, ili Bwana akapate kuachilia neema juu yake, akapate wasaidizi watakaosaidia vile vita. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hezekia alikuwa amelikosa tumaini, kwa sababu katika binadamu alikuwa anajua kwamba hakuna mfupa utakaosimama na ukapate kupiga vita. Amina. So katika maisha yake akajua ya kwamba hivi vita ambavyo vimeinuka ni mimi na Mungu wangu tu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana akapata kumkumbuka Hezekia. Na alipomkumbuka Hezekia, akakumbuka ile mifupa iliyomalizwa ambayo ilikuwa imezikwa. Haleluya. Bwana akatumia nguvu zake kupitia kwa Hezekia. Akamwambia Hezekia, leo tutatembea mahali fulani. Alipomshika mkono Hezekia, neno linasema ya kwamba alimpitisha katikati ya bonde, nalo bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Amina. Na alipolikaribia, Mungu akamwambia Hezekia, nataka Hezekia ukatabiri juu ya hii mifupa. Hezekia akasema, wewe Bwana unajua. Amina. Haleluya. Amen. Akaambiwa na Bwana, itabiria hii mifupa, maana utakapoitabiria itakuwa hai na watapata kukusaidia katika vita hivyo ulivyo navyo. Lakini Hezekia ndani ya moyo wake alikuwa anashuku. Hakuwa anaamini kiubinadamu, maana anajua kwamba azikwaye hawezi akaishi tena. Haleluya. Lakini Bwana akazidi kumsisitiza Hezekia. Hezekia akachukua hatua na akaanza kutabiria ile mifupa. Neno linasema ya kwamba baada ya kutabiria, mifupa ilipata kuinuliwa. Bwana akaita nguvu mpya tena. Zilipoingia katika hilo bonde, mifupa ikaanza kutingishika, nyama zilikuja juu yao, mifupa ikazibwa. Akaweka pumzi ndani yao. Walipowekwa pumzi ndani yao, Bwana akawainua tena. Angalia, Hezekia akawa na jeshi kubwa, na jeshi lile lilienda kupigana na wale maadui mpaka Hezekia akapata ushindi. Niposa mchana wa leo Bwana amepata kuinua ile mifupa ambayo ilikuwa imezimwa, ambayo ilikuwa imekataliwa. Lakini kuanzia siku ya leo Bwana anaenda kuachilia nguvu mpya kupitia kwa huo mfupa. Unaenda kufanya kazi ya Mungu. Kupitia kwa huo mfupa kuna watu wataenda kuombolewa. Kupitia kwa huo mfupa kuna mtu anaenda kuinuliwa mahali. Asante Yesu. Haleluya. Amen. Huenda ikawa ulikuwa umekataliwa katika ukoo, umekataliwa katika jamii yako, lakini ona siku ya leo Bwana amepata kukuona na kuna pumzi imeachiliwa ndani yako. Unatolewa katika hilo bonde, maana kuna utabiri unaenda kutabiriwa. Amini ya kwamba kuanzia siku ya leo Bwana anaenda kukutia nguvu, anaenda kukujaza nyama. Wewe utakuwa mtu wa maana katika maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ulikuwa umetengwa kiasi gani. Hata wewe ambaye mchana wa leo umesema ya kwamba wacha nikaangalie hawa ndugu zangu wanaofanyiwa ordination, huenda ikawa moyo wako unaugua, maana umefanywa kuwa mfupa mkavu. Katika boma lenu umekataliwa, katika watoto wako wamekukataa, umekuwa mtu wa kutengwa, umekuwa mtu wa kudharauliwa, lakini mafuta yanaenda achiliwa. Bwana anaenda kufufua huo mfupa, maana unaenda kufufuliwa tena. Huo mfupa Bwana anaenda kujaza nguvu. Ukipofika majumbani, wacha wakajua ya kwamba kuna kitu umepotea, umepata kupokea katika maisha yako. Amina. Haleluya. Amen. Isiwe umekuja kwa sababu upoteze wakati, maana umeacha vita katika nyumba yako, umeacha vita kwa jukuu wako, umeacha vita kwa nyumba yako. Nataka nikwambie haujapoteza kuingia mahali
kukanyaga kwa ile boma, Bwana anaenda kuachilia ushindi. Amina. Hata yule ambaye amekukasirikia, yule ambaye alikuwa amekukutenga, kuanzia siku ya leo Bwana anaenda kuachilia kibali. Amina. Na wewe utakuwa mtu wa maana. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu anataka kuenda kukufinyanga mchana wa leo. Ndio. Mungu anataka kukutoa katika bonde la giza. Ile bonde ambayo umezikiwa, maisha yako yamezikwa, njia zako zimezikwa, Ndio. nyota yako imezikwa, Ndio. watoto wako wamezikwa, Ndio. wajukuu wako wamezikwa. Ndio. Bwana anaenda kutabiri cha kwamba wakafufuliwe, Ndio. wakatolewe katika ile bonde. Maroho ya ukoo haitariki juu ya watoto wako. Ndio. Maana Bwana anaenda kuachilia mwanzo mpya. Amina. Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie siku ya leo unafufuka. Mwambie jirani yako, kuanzia sasa unaenda kufufuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka kukufanya kuwa chombo cha thamani. Wewe ni jeshi katika mji unao. Ndio. Wewe ni jeshi katika familia. Yes. Wewe ni jeshi katika nyumba yako. Yes. Hakuna mtu atakayekuchezea. Maana Bwana anaenda kuachilia silaha. Amina. Silaha inaenda kuwa mikononi mwako. Amen. Hakuna mwovu atakayesimama mbele yako. Amen. Hakuna adui atakayesimama mbele yako. Amina. Maana Bwana anaenda kukupa silaha mikononi mwako. Amen. Niseme nisiseme? Sema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu yuko hai aseme amen. Kama kuna mtu yuko hai aseme amen. Bwana anaenda kusachilia nguvu. Ikiwa moyo wako umefadhaika kwa kagonjwa ambako kila utakapofika hospitali kagonjwa hako ndo kanaonekana, kuanzia siku ya leo hako kagonjwa hakataonekana tena. Maana Bwana anaenda kuachilia nyama katika kagonjwa, kanaenda kuponywa hako kagonjwa. Wewe ukafanye kazi ya Mungu, wewe ukaihubiri injili, wewe ukakomboe watu, wakajua ya kwamba Bwana naye mwabudu hakuna wa kufananishwa naye. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaposimama, unapotoa ushuhuda, uwe ni ushuhuda wa kweli. Amina. Si Bwana anatenda alafu umelala na njaa. Bwana ametenda alafu hata ujui ukitoka hapa utaenda lipa vipi hilo deni. Unasema Bwana anatenda hata ukilala kwa nyumba yako inakwambia nitakuwa saa 12. Huyo Bwana anakutendea nini? Wewe uko katika bonde la mifupa mikavu. Ndio. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, hilo bonde la mifupa mikavu unaenda kungolewa mpendwa. Yes. Hilo bonde la mifupa mikavu unapotoka mahali hapa, Bwana anasema ya kwamba hiyo nyumba inaenda kujengwa tena. Amen. Utaona mawingu, maana Bwana anaenda kukutendea mpendwa. Utakuwa ukitoa ushuhuda wa kweli cha kwamba Bwana anatenda, maana watoto wangu ni wazima na watakuwa ni wazima kweli. Ukisema Bwana anatenda, maana nimeziona baraka zitaonekana mikononi pako. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mala ni nene, Na. mala ni nene, mala ni nene. Habari za Yesu. Na mala ni nene, na mala ni nene. Habari zinazokusukia mchana wa leo, zinazoingia katika moyo wako ni habari za Yesu Kristo, habari za kufufuliwa, habari za kutabiriwa, habari za kuinuliwa. Amen. Bwana anataka akakubadilisha kuanzia sasa. Huo mfupa mkavu, kuna nyama imetumwa inaenda kuziba mfupa wako. Amen. Huo mfupa wako unaenda kuzibwa. Amina. Hautaonekana mkavu tena. Amen. Utaonekana mfupa uliojaa nguvu. Utaonekana mfupa uliojaa nyama. Amina. Maana waliokudharau, waliokutenga na kukataa, kuanzia siku ya leo Bwana anaenda kukushangaza mpendwa. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka kwenda kukutengeneza huo mfupa mkavu. Bwana anataka kwenda kutoa
huo mfupa ambao ni mkavu katika maisha yako, huo mfupa ambao hauna chembe katikati ya huo mfupa, kuanzia sasa Bwana anaenda kuziachilia chembe. Hizo chembe zinaenda kuachiliwa. Hautakuwa mfupa mkavu, hautakataliwa mpendwa, hautatengwa tena. Kuanzia sasa wanaokunungunika, wanaokusomea, Bwana anaenda kuwafunga vinywa vyao. Maana wewe umekuwa ni mtu wa maana, unaenda kuwekwa huru machoni kwa watesi.